Leo nimekuja kujibu swali ambalo limekuwa likiulizwa zaidi na kwa wingi katika midani ya vita vya kijeshi. Swali linalohusu je, silaha au kombora la nyuklia linaweza kuzuilika au kuwa intercepted? Na kama kweli inawezekana, ni kwa njia zipi tunaweza kuzuia silaha au kombora la nyuklia? Swali hili linaonekana rahisi, lakini jibu lake ni tata zaidi. Ndiyo, baadhi ya makombora yanayobeba vichwa vya nyuklia yanaweza kuzuiwa, lakini hakuna mfumo unaweza kuhakikisha kwa 100% kwamba kombora la nyuklia litazuiliwa. Kwanza, ni muhimu kutofautisha kombora na mlipuko wa nyuklia. Kwa kawaida, mfumo wa ulinzi wa makombora haizuii silaha ya nyuklia yenyewe baada ya kulipuka. Lengo lake ni kulidungua na kuliharibu au kulipotosha kombora linalobeba kichwa cha nyuklia kabla halijafikia lengo lake. Njia ya kwanza ni kujilinda wakati kombora bado liko kwenye safari yake. Mifumo ya rada na satellite inaweza kugundua uzinduzi na kufuatilia mwelekeo wa kombora hilo. Taarifa hizo hutumiwa na mifumo ya ulinzi ya anga kujaribu kurusha interceptor ili kulikabili kombora hilo. Njia nyingine ni kile kinachoitwa hit to kill. Hapa, interceptor inajaribu kugonga kombora linalokuja kwa kasi kubwa zaidi, hasa wakati ambapo liko angani nje ya angahewa au linapokaribia lengo lake. Badala ya kutumia mlipuko mkubwa, interceptor inalenga kuligonga kwa nguvu ya mgongano wenyewe. Pia, kuna mifumo inayotumia kinetic interceptors, yaani interceptors zinazotegemea mgongano wa moja kwa moja, pamoja na mifumo inayotumia warhead ya kulipuka ili kuharibu au kupunguza uwezo wa kombora linalokuja. Lakini hapa ndipo changamoto kubwa inaanzia. Makombora ya ballistic ya masafa marefu, hasa ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, ni miongoni mwa malengo magumu zaidi kuzuia. Husafiri kwa kasi kubwa zaidi na sehemu ya safari yake hufanyika nje ya angahewa ya dunia. Wakati mwingine, kombora linaweza pia kutoa vitu vinavyoweza kuchanganya mifumo ya ulinzi kama vile decoys na kufanya iwe vigumu zaidi kutambua kichwa halisi cha kivita. Zaidi ya hapo, teknolojia ya kisasa kama maneuverable reentry vehicles na baadhi ya hypersonic glide vehicles zinaweza kubadilisha mwelekeo au kutumia njia ambazo zinafanya utabiri wa mahali zitakapopitia kuwa mgumu zaidi kugundulika. Swali si tu je, intercept inaweza kuligonga kombora, bali pia ni je, inaweza kulitambua kwa wakati, kulitofautisha na malengo bandia, kulifuatilia na kulifikia kabla halijafikia kwenye lengo. Hii ndiyo sababu ya mataifa yenye mifumo ya juu ya ulinzi hujenga tabaka nyingi za ulinzi. Mfumo mmoja unaweza kujaribu kulizuia kombora katika hatua ya mwanzo, mwingine wakati liko angani, na mwingine wakati linakaribia lengo lake. Lengo ni kuongeza uwezekano wa kulizuia, si kutoa dhamana ya 100%. Kwa upande mwingine, baadhi ya watu hufikiri kwamba Patriot, THAAD au mifumo mingine ya ulinzi inaweza kuzuia kila aina ya kombora la nyuklia. Hili si sahihi. Mifumo hiyo imeundwa kwa ajili ya aina na hatua mbalimbali za vitisho vya makombora, na uwezo wake dhidi ya makombora fulani hutegemea aina ya kombora, kasi yake, trajectory yake, mfumo wa ulinzi unaotumika na mazingira ya shambulio. Kuna pia Aegis Ballistic Missile Defense, mfumo wa Marekani unaotumia meli na baadhi ya vituo vya ardhini, pamoja na Ground Based Mid Course Defense GMD, unaolenga hasa vitisho vya makombora ballistic katika hatua ya katikati ya safari yao. Hata hivyo, hakuna mfumo ambao unapaswa kutafsiriwa kama ngao isiyopenyeka dhidi ya shambulio kubwa la nyuklia. Kwa mfano, kama adui angerusha makombora mengi kwa wakati mmoja, mfumo wa ulinzi ungekuwa chini ya changamoto kubwa zaidi kuliko pale ambapo kombora moja linakuwa lengo lake peke yake. Hii ndiyo dhana inayojulikana kama saturation. Idadi ya malengo inaweza kuwa kubwa kuliko uwezo wa mfumo wa ulinzi kuyashughulikia yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, silaha ya nyuklia inaweza kuzuilika kabla haijalipuka, lakini si rahisi na hakuna uhakika wa 100%. Ulinzi wa makombora unalenga kupunguza uwezekano wa shambulio kufanikiwa, lakini haujathibitishwa kuwa kinga kamili dhidi ya shambulio kubwa la kimkakati la nyuklia. Hatimaye ndiyo maana katika mkakati wa nyuklia
kuna umuhimu mkubwa wa deterrence au kuzuia adui kwa kumfanya aamini kwamba gharama ya kutumia silaha za nyuklia itakuwa kubwa mno. Kwa lugha rahisi, katika vita vya nyuklia, kutegemea interceptor pekee si salama. Teknolojia ya ulinzi ni sehemu moja tu ya mkakati mpana wa usalama wa nyuklia. Kuzuia silaha ya nyuklia si jambo la aina moja. Kwanza ni muhimu kutofautisha kombora linalobeba kichwa cha nyuklia na mlipuko wa nyuklia wenyewe. Kwa kawaida, mifumo ya ulinzi hujaribu kuzuia kombora au kichwa cha kivita kabla hakijalipuka, si kuzima mlipuko wa nyuklia baada ya kuanza. Tatizo kubwa ni kwamba kombora la masafa marefu linaweza kusafiri kwa kasi kubwa zaidi, na katika baadhi ya hatua za safari kuwa na uwezo wa kutumia njia zinazofanya kutambuliwa na kuingiliwa kuwa vigumu zaidi. Hapa kuna njia mbalimbali ya kuweza kutambua, kuliingilia na kulizuia kombora la nyuklia. Moja, kuzuia kombora wakati bado linapaa, yani boost phase. Hii ni hatua ya kwanza baada ya kombora kurushwa. Injini yake huwa inafanya kazi ya kutoa joto kali ambalo linaweza kusaidia satellite na sensa kuligundua. Kinadharia, hii ni nafasi nzuri ya kulizuia kwa sababu kombora bado halijaenda mbali sana na linaweza kuwa rahisi kutambuliwa kuliko baadaye. Lakini kuna tatizo kubwa. Muda wa kuligundua ni mfupi zaidi. Mtoa kombora anaweza kulirusha kutoka eneo lililo mbali na mfumo wa ulinzi, hivyo interceptor lazima iwe karibu sana na eneo la uzinduzi au iwe na uwezo wa kufika huko haraka zaidi. Na ndio maana kuna juhudi za kutumia satellite, ndege na mifumo mingine ya kugundua uzinduzi mapema. 2. Kuzuia wakati kombora liko angani, yani mid-course phase. Hii ni hatua ambayo kombora la ballistic linaweza kuwa nje ya angahewa kwa sehemu kubwa ya safari yake. Hapa ndipo mifumo ya missile defense system inaweza kujaribu kutumia interceptor kuifikia silaha inayokuja. Mfano maarufu ni mifumo ya Marekani kama ground based mid-course defense ambayo imeundwa kushughulikia baadhi ya vitisho vya makombora ya ballistic katika hatua ya katikati ya safari. Njia mojawapo ni kile kinachoitwa hit to kill. Badala ya interceptor kubeba mlipuko mkubwa na kulipua kombora, interceptor hujaribu kugongana moja kwa moja na lengo kwa kasi kubwa zaidi ili kuliharibu. Hii inaonekana rahisi kwenye karatasi, lakini si rahisi kabisa katika uhalisia wake. Interceptor lazima itambue ni kitu gani hasa kinachobeba kichwa cha nyuklia, hasa ikiwa mshambuliaji ametumia decoys, mabaki ya kombora au vitu vingine vinavyoweza kuchanganya mifumo ya ulinzi. 3. Kuzuia katika hatua ya mwisho, terminal phase. Hii ni wakati kichwa cha kombora kinakaribia eneo kinacholenga. Hapa ndipo mifumo kama THAAD na Patriot inaweza kuwa muhimu dhidi ya aina fulani za vitisho vya ballistic, ingawa uwezo wao unatofautiana kulingana na aina ya kombora. Faida ni kwamba mfumo wa ulinzi huwa na taarifa zaidi kuhusu trajectory ya lengo, lakini hasara ni kubwa zaidi. Muda uliobaki ni mfupi kabisa. Kama kombora limevuka hatua za awali bila kuzuiwa, mfumo wa terminal defense unaweza kuwa na sekunde au dakika chache tu kufanya uamuzi, kugundua lengo, kurusha interceptor na kujaribu kuligonga. Namba 4 ni kutumia tabaka nyingine za ulinzi. Hii ndio dhana muhimu zaidi katika mkakati wa kuzuia kombora la nyuklia. Badala ya kutegemea mfumo mmoja, nchi inaweza kujaribu kujenga layers of defense. Kwa mfano, kutumia satellite, rada za masafa marefu, interceptor za mid-course, baadaye THAAD au terminal defense, na mwisho kabisa mifumo ya karibu kama Patriot. Mantiki yake ni rahisi. Ikiwa kombora halikuzuiliwa kwenye hatua ya kwanza, linapewa nafasi nyingine katika hatua inayofuata. Hii huongeza uwezekano wa kulizuia, lakini haimaanishi kwamba ulinzi unaweza kuhakikisha 100% ya makombora yatazuiwa. Namba 5 ni kuzuia kabla kombora halijarushwa. Hii ni njia tofauti kabisa na interception ya angani. Badala ya kusubiri kombora lirushwe, nchi inaweza kutumia intelligence, surveillance na reconnaissance kutambua maandalizi ya mashambulizi na katika mazingira ya kivita kulenga miundombinu ya uzinduzi. Lakini hii ni eneo lenye hatari kubwa zaidi kisiasa na kijeshi. Ikiwa nchi itadhani mwingine anajiandaa kurusha silaha za nyuklia na ikaamua kushambulia kwanza, inaweza kusababisha kile kinachoitwa escalation na hatimaye kuongeza badala ya kupunguza hatari ya vita vya nyuklia. Namba 6 ni kuharibu kichwa cha nyuklia.
Hapa kwanza lazima ieleweke kwamba kuzuia si sawa na kuharibu kichwa cha nyuklia. Hili ni jambo ambalo mara nyingi huchanganywa. Interceptor ikigonga kombora, lengo ni kuvuruga au kuharibu mfumo wa kombora au kichwa cha nyuklia kabla hakijafikisha silaha kwenye lengo lake. Si sahihi kudhani kwamba kugonga kichwa cha nyuklia angani moja kwa moja kutasababisha mlipuko wa nyuklia. Silaha za nyuklia zimeundwa kwa mifumo maalum sana ya uanzishaji. Hata hivyo, uharibifu wa silaha au kuanguka kwa mabaki yake unaweza bado kuleta hatari nyingine kulingana na mazingira. Sasa kwa nini ni vigumu zaidi na sana kuzuia mashambulizi makubwa? Changamoto kubwa zaidi ni idadi na aina za malengo. Iwapo mshambuliaji atatumia kombora moja, mfumo wa ulinzi wa anga unaweza kuwa na nafasi kubwa na nzuri zaidi ya kujaribu kulifuatilia. Lakini ikiwa kuna makombora mengi kwa wakati mmoja pamoja na decoys na njia nyingine za kuchanganya mifumo ya ulinzi, mzigo wa rada, kompyuta na interceptor huongezeka zaidi. Hii ndio sababu hata nchi yenye teknolojia kubwa ya missile defense systems haiwezi kusema kwa uhakika tunaweza kuzuia kila kombora la nyuklia. Je, silaha za hypersonic zinafanya mambo kuwa magumu zaidi? Ndiyo, kwa baadhi ya mifumo. Silaha za hypersonic zinaweza kuwa na kasi kubwa na katika baadhi ya miundo, uwezo wa manuva kabla ya kufanya trajectory rahisi inaweza kutabirika. Hii inaweza kufanya kazi ya radar na interceptor kuwa ngumu zaidi. Lakini neno hypersonic pekee halimaanishi kwamba silaha haiwezi kuzuiwa. Uwezo wa kuizuia unategemea aina ya silaha, trajectory, kasi, maneuverability, sensor na mfumo wa ulinzi unaotumika. Kwa hiyo, jibu la swali je, kombora lenye kichwa cha nyuklia linaweza kuzuiwa ni ndio kinadharia, na kwa baadhi ya mazingira linaweza kujaribiwa kuzuiwa, lakini hakuna mfumo unaoweza kutoa uhakika wa 100% dhidi ya mashambulizi yote ya nyuklia. Njia kuu ni kulizuia katika boost phase, mid course phase au terminal phase, huku satellite na radar zikitoa tahadhari ya mapema zaidi. Lakini tatizo kubwa ni kwamba vita vya nyuklia haviwezi kutegemea interception pekee. Kwa sababu ya kasi, idadi ya silaha, decoys, maneuvering warheads na uwezekano wa mashambulizi mengi kwa wakati mmoja, kinga bora zaidi dhidi ya vita vya nyuklia bado ni kuzuia mashambulizi hayo yasianze kupitia deterrence, diplomasia, udhibiti wa silaha na mawasiliano ya kijeshi.